The basic drawback that we're facing as the youth of Malindi is lack of inclusivity, whereby the government made everything easy by devolving the government, whereby we even have the county government. But you find that as the youth of Malindi, we don't fully feel the impact of the county government toward arts. Like, for instance, I being an artist, a singer, an actress, etc., you find that the only time that you'll have to showcase what you have is in the showers. Once you get to the showers, sing your voice off, sing your heart out, like that is just it. You don't have any other platform whatsoever to showcase your talent. And I can say that it also brings a bone of contention, whereby you find that events are being organized, youth events are being organized, but it's so sad that the county government will have to go pick people from elsewhere, or rather from other counties, to have them come perform where we as the youth of Malindi can be indulged in and give our best, you see. So the aspect of inclusivity literally has been left out, and we as the youth of Malindi literally cry for that. Mila na tamaduni zetu saa ingine zinatu restrict sisi kama vijana kuja kuonesha vipaji vetu kwa sababu vile vijana wamelelewa. Wengine wana, especially kama Waislamu, wasichana kujitokeza tu hata ku-explore na vitu ambazo zinafanyika kwa ulimwengu huwa ni ngumu sana. So mimi ningependa kusisitiza kijana yote ama na nisisitize kwa wazazi ambao wameshikilia hawa vijana, wawapatie nafasi. Kijana yote mwenye ako na kipaji cha aina yoyote, wawapatie nafasi ya at least ya wajitokeze, waonekane huku nje. Mimi kitu ambacho naambia kwa wale ambao hawajajihusisha na sanaa, naona mtu aweze kupewa ile nafasi ama aweze kuonyesha uwezo wake katika sanaa, maana sanaa ni baadhi ya vitu ambavyo katika maisha zinaweza kujenga na pia bado kukusaidia kiupande wa fedha ama kukutengenezea ajira. Hususan kama sisi vijana, unaweza fanya kitu yako na art ukaimonetize na ukasonga kimaisha. Kama serikali wametusahau, hawatutambui kabisa. Na inatuma sana kwa sababu mwisho wa siku talanta ni talanta. Sisi tunategemea kama talanta zetu zituajiri, zitupe maisha. Lakini mwisho wa siku serikali haitusupport. Haitupei support yoyote. Tunajaribu, tunangangana, lakini hakuna kitu. Art ni kitu kingine basic, ni kitu kingine muhimu kwa mwanadamu kwa sababu art inarahisisha masuala tofauti tofauti kama vile kiuchumi, unaona. Na art huku kwetu kisemwelo kulima achwa nyuma. Wakati art inajibu baadhi ya maswali katika dunia ama huku maishani tunavyoishi. Mimi ningependa kuambia wenzangu kuwa art ni kitu natural. Mtu amepewa na Mungu. Talent ni kitu natural. Hakuna venye unaenda pewa na mtu mahali. Huwa ni Mungu anakupea. Na kitu natural wakati wote kinalipa kwa sababu Mungu ametupea tushughulikie vitu kama hivyo ili tuishi. Ambao wameachwa nyuma kwa art ama wamejiacha nyuma kwa kufa moyo ni kweli, manake Malindi talanta ziko, lakini tumeachwa nyuma hasa kuangalia serikali yetu ya nchi ya Kenya. Bada uzima. Niko. I'm going to go to the hospital.